Excellence wa Matangi, kuna Murada hapa, wa Murada, my neighbor. Na kama wamujui hawa watu, hata kama mko pande hiyo ya Kenya Kwanza, bado nyinyi ni marafiki zetu. Huyo gavana wenyu hapa, gari zangu za ya kwanza, ya pili, ya tatu, yadi alikuwa ananiuzia. Na hiyo ya mwisho akanipatia bure. Naona, huu naye wa Murada hapa. Wa Murada uniangalia tafadhali. Maito waka uje. Njuna wa ingwa dekule kwa baba li. Njiko unafena. Njiko baba haa kwa ha. Kale unenye prince po azimio de haa. Kale unenye haari. Haa ni haa mkwada mberona viyo. Your Excellency Governor wa Matangi. Inaganale uraigwa haa deni waki ya Bill County. Nukweda, at least itaigi ukari igado da gudiado uo. Kari iga gudiado uo. Nanyoko iwa inaganale uo dinadira. Wona kanya muona. Hati ya lede walia mono haa au gateri. Ya kuenda kutuwaraga alita iso iyo. Ituwara gwane emabuke. Wana hindi nwa tuthule. Wana hindi nwa mudhule. Nego naka budget inga haka kake thonde kuwole. Kati thonde kwa ka million ita 50 inga ike yuwa duwadu di hau. Lama. Na inyo mwe thonde ke sako. Kia buyo the. Nego iha mwa ike yuwa 50. Wana gavara no alole ya onea terenia. Doa anea gamu no oi. Ma ike yuwa taigana. Niti guo. Nego hau niyo kuligana na mwuko bagawira. Otherwise, need or doctor or the mode or do the need. Need you a man in a man do the. And to the Nikahora, your mode or the view. Then when they got, when they. Nejo? Nejoe? Nejo got to the Nikona Kid of Maganamatano. Manaki? Nadi Mono Giri. Can I leave you a mirror? Nothing more. Now the Masimau has already. Masimura get a Yaha Mokiwa about the Mapuri, the Demoi Mono. Nothing more. No, they will. Your Excellency Governor, aga koro kita ambulisho gikuwa dalo giri giri. Gisa. Kita ambulisho nieto adu demwa na wale gani re. Kita ambulisho gikuwa na kicho kio hare hare igana tu. Kana tiguo. Eno gerola adwa adu dhiri. Amu kauga adwa hare. Adwa ni adwa ramono. Maruta beira di kui gere indato matere kule hiyo hado. Eka nathe? Eka nathe? Vete huo? Na duzi na iku ruta beira. Na wado ya badiri. Gaba nari. Kata jimera magera girefara. Magera girefara kulio huo. Matiko kenile na jesito. Nole unimashi ilma unima kui gwi danyo. Vete huo? No magi guida niari, magera gire farari. Na ijumu na kakuli yari. Kwe na zina ulito. Kano bila atukile shia manuwa mautike nyari. Mwajita. Kwa kutu ya nani utuwa. Mutika ungele ya nakia mautike nya. Andole maroro wega. Na bila asho kandelero wantitike mushara. Mushara mijue. Mushara mijue. Na wabishiri. Hatire wafisi ya mwafisi ya mwadi wa mauti Kenya. Wafisi nendiye. Nawe. Kwa hivyo. Leo ndomu hata tukutebe hivyo.
demo taidie gavana. Kuna hebu iguwa no akaunti. Mzozo wama MCA. MCA, nwa giri eite haugugo. Gavana. Giri eite oke si hore na madhafu haa, akiwe nyumba ya giri tuwe giri. Degia na muiki umweka dairi haugugo. Kuna hawa tuke wana. Hawa tuke wana. Nekwe na awele, usagi ya doa ya. Kama hingira kanyumba na hau. Maure mwode ti madri kari, maake ni maku. Gawane wane. Uwekati, wama taki. Dala ma MCA maya tatuwe di, maagere ile. Yoba wakwa na drama de ikira. Degwa. Maraji ila gota kiti kwa wama taki umwere ya tiriri. Ili tutile na dhina nake. Dure kio kia tufa kewe ega vio vio. Tuwa tukulia kani ya mwakare katulie, tulie, tulie. Kale umaka uga tiriri. Ndiyo mahige ile vio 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 vio. Lemo muru ya hiku wa hivyo vio vio. Naonu magadhi nape? Eka nate? Jeshi tuwe kuo? Tuwe kuo? Kumuli ya gana isa nisi chakari? Chia duthi? Kena lemo kwa kiheo furi mwadhiya. Mwadhiya kuri. Kwa mwadhi ya duweka? Nifasi kula hili ya mwahe ili wamba takini njike mwono. Ndwa njita? Na mwadhiya na mbela kwa support ya tomboria ya anyu. Ndiyo dira wile dikwe na kumenya kaa mwode na wake nya kwanza. Kane wa azimio. Shiko kurane na koko dhei? Mijiwa kurani na kei? Ona mwadha nye ugiri ya tirele. Uda mati wa gai ni. Mhana hate? Mhana uguo. Dawani. Naga na ikurani? Ne mwanyo na haa kile kudura na madharawi. Kama ya deo haa haai. Na nwa dira iti ya dauti hatu haliku. Kanati uguo. Nekeza tukoragi ya doa kiuri ya tirele. Mwoyu gire ne mwoyi kia bilio ni 50 woko kwa doa dudi. Ne mwoyi kia tie. Dari shindiro na passporti. Akonti ya girinya, lewe leo mashigana? Mwaja. Ya giri kumina igiri, ele ya wale idana tu. Giri kumina igiri. Ndeu yudi. Maudumaya, Your Excellency, Governor, nimo kwenda morole. Tonyuli hiri, niko nyitanu. Konyi itanile pio. Niko nyitanile kei. Wanatuli ya kene kura marola hara. Nekuo. None toga atri hiri. Bara yote, Your Excellency. Tukana heni yone modu wana mikorewa yote yoko nikisha hili ya mungu. Bara neda. Leke? Neda. Kati kuo? Todo, adoa ya hali. Nima leda kule la shiana. Nima leda kwa ikamu hulu. Hulu ni leda kumbu la kamuroti. Rora adoa kuwega. Wode haro. Rora doko nini modu wana aja kuka kufaka wila. Mamuratha. Niti kuo? Hau. Kaya idemu ila kawa yoka mwe. Kiri ya toko ena na unity. Kumaki abu. Mauti Kenya yode. Gekoyo, ebu, na meru. Tonyita? Na wana tonyita nari. Maudu ni mako wagere? Ando wa judhine toko musapoti. Na toko nita na. Mbuna kukuna kumaya wate makriku. Kana yuwa moto mwapu kana wewa koka nako. Na nita dile, tenye prince mwa azimio, deya doba berine baba. Doha kami ya ki? Baba. Doi baba nwa lage kura, ena mihaka ite. Eni ya nadu mwanyika naku. Kati kuo. Nye mwuru na ikara gana kuduri ni mwe. Nika ya dhaka mwa na kerera, no tikuwa ni jira juli ite. Dei sawa. Gani kwa kusema ni wadudi deha? Tare uli. Kini ya gomoira, the unity. Tulutewe na tuena ke? Unity. Tika ikuenda na mauweka unteiri gimura ngakia buu na kule kukivu kumoka ya kumupaka. Deke ya duma paka maudoma oma inside. Tikuwa ati bara ishi nira akali ya dumuro. Todo kwetu mwudu tu kitu ashoshira bara. Mwad, Your Excellency kweta uwe ya tiriri. Bara ishi hiri. No kia buu. No haha haemi. Na meru. Na doka ikuwa bara ishi ya outside central province. Nike. Neki, haa hena kaundu, hena kiundu, na mwoi kiliyo boxi ye ole, mwoi kukola hiki ya niyoshe. Lati mwajo huu. Neu hau mwenyite mwono, huku wakwenda mwenyite gaba na wanyuwega. Lati gaba na wanyune gaba na witu, niende wakia bukura kwa hali ya heta mwenda mwaduota. Hau mwono, huku wakura ya kweki. Dala ya kuhikia na kuku, ikali ya kaa ya kaa bada. Na hawa muradha, kantiku. Huko ni ando wafata muro na alma
MCA marero na hanya ndo fata maheo gitio ona kandeno itu iha